Hesabu sababu ndio makeja siko. Hapa sasa ndio makeja siko, hapa kuna bedroom, hapa kuna bedroom hapa. Na kaya cheka sasa kaenda kusema kwa bedroom. Sawa, kaya tena. Buni angalia hapa. Yaani. Unaona hapa inakaa fiki. Unaona rai, hapa iko single. Oh, hii ni single. Single hii. Lakini bila ka complete. Ile iko complete hapo. Kaya cheka kwa. Ngoja kwanza ni confirm hapa. Hebu tafuta kaya cheka alafu tuongee naye. Oh, Mumia custom. Na tuseme sasa bafu yenyewe ni bafu bafu usuku bafu una pepa hii mesa hivi unawekelea huku unavuruta nini makashini ziko ndo hii changu mawe unawekelea maji ndo hiyo naoga tu hapa maji ni hapa tu that's the tasita ndo hii kwani una mamaliza una mob hapo tu we have this keja in your best 1500 uko na 1500 1500 peke yake 1500 bora utafuta nyumba everything iko kwa line kila kitu umeona 1500 1500 peke yake hakuna deposit atumii deposit hii ni one bedroom bali ni utamalizana wewe unakaa kwa nyumba mimi naenda zangu so shida sijatembea na cash na landlord sijui na tudili na manini simu unanipa tu kwa mkono kwa pesa kwa mkono tu cash ya bank cash atakaweza na mie lakini mimi nitakuanza kuchangia Sio umeingia kwa nyumba, hii nyumba unahitaji kuleta vitu zingine. Wewe uko sawa? Ni hapa tu unanyo pesa, ngoja kuja kutafuta. Pafu hapo. Hiyo hapa, koni hapa. Umeona hadi choi kwa karibu. Yaani choi ni mobile. Choi ni karibu na wewe. Ukiona unapika, unajisikia kitoka unaachia vitu zako, unaendelea kupika. Sio unaona? Ni hapa. Sio wewe fanya hivi. Fanya hivi. Sasa acha niko hata ni maufungua siko acha nikupe. Hii ni kofuli. Sawa. Hii ni kofuli? Eh. Eh, so wewe unifanya hivi acha niende shughulika hivi. Lafu hii ni kofuli hata unaekelea sasa hivi kofuli. Sawa. Acha niekelea lafu nakuja sasa. Kabisa kabisa. Hadi jacket aje shike nyumba. Asante bwana. Fiti, hii funga nyumba yako. Maisha si ngumu. Hakuna ndio pia mbe nini? Complete at once 25,000. Hakuna 1500 pekee. Oh. Hii nyumba ndio. So hii ni nyumba yako. Nikikuja. So wewe acha pesa zako hapa wewe. Sina kuja. Nifika hapa alafu nakaa. Sawa. Si huko tu. Mimi niko. Asante bro. Fiti. Wazi. Ni bora mtiko. Hadi kuna playground. Iko, hii ni compound mzima.